Elewana. Na mimi nikisema hivyo, sisemi hivyo kwa kufanya guesswork. Mimi ndio nilihakikisha kwamba tumelete bilioni 5 mumia hapa, ni kweli ama sikweli? Mimi nauliza nyinyi. Wakati kitendawili alikuwa prime minister, alileta pesa ngapi mumias? Alileta pesa ngapi mumias? Alileta pesa ngapi? Si badala ya kuleta pesa mumias alikuja akachukua deni ya mumias? Ni kweli ama si kweli? Namwambia rafiki yangu wa kitendawili, kabla haujakuja kuomba kura ya watu wa mumias, tafadhali lipa deni yako kwanza ya milioni 300 kwa kampuni ya mumias. Wacha utapeli. Ama ni aje? Kwani ni makosa kusema ukweli? Kwani ni makosa kusema ukweli? Wacha tuambiane ukweli, my friends. Ama ni namna gani mumias? Si Biblia inasema mkijua ukweli, ukweli utawaweka huru? Munasema nirudie? Munasema nirudie? Mimi nataka niseme nikiwa hapa mumias, hii kampuni ya mumias sio madeni peke yake ya serikali tutaondoa. Hata zile madeni ya kampuni na mabank ambayo imeweka mumias receivership, hiyo makampuni hiyo madeni tutalipa kama serikali ya Kenya. Mbali na kulipa madeni, wewe mtu ya tarumbeta ngojea, mbali na kulipa madeni, tutaweka pesa hapa bilioni 10 ili tuamushe upya kampuni ya mumias. Nyinyi mnanielewa? Na nikisema hivyo ni kwa sababu mimi naelewa. Mimi ndio nilihakikisha kwamba tumelete bilioni 5 hapa mumias, lakini watu wengine wakaitumia vibaya. Safari hii tunataka kuwapatia ilani, notice ya kwamba tunaleta pesa ya mumias hapa na hakuna mtu atakusa hata shilingi moja. Tunaelewana? Na mimi namuuliza rafiki yangu bwana kitendawili, si ndio? Lazima tuambiane ukweli. Mimi nimeleta pesa hapa ya serikali. Pesa ngapi bwana kitendawili ameweka kwa wakati alikuwa prime minister? Aliweka pesa ngapi kwa mumias? Aliweka pesa ngapi? Kuna pesa yote aliweka hapa? Badala ya kuweka pesa hapa kwa kampuni ya mumias, alikuja hapa na kampuni yake wakachukua deni kutoka mumias ya milioni 300 mpaka leo hajalipa. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, kabla hujakuja kuuliza kura ya watu wa Kakamega, kwanza lipa deni ya milioni 300 kwa watu wa hapa mumias. Tuambiane ukweli. Ama ni aje? Si lazima tuambiane ukweli? Si lazima tuambiane ukweli? Jambo la pili, mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kakamega, tumeongea mambo ya ajira ya vijana miaka nenda miaka rudi. Ni kweli ama si kweli? Saa hizi tuko na Wakenya milioni 5 vijana ambao wako wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine ni degree, na wako hapa nyumbani hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na tumeongea mambo ya ajira miaka yote. Mimi nataka niwatangazie katika uchaguzi huu, tumesema liwe liwalo, mbele na nyuma, kulia na kushoto, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority number 1. Wacha nirudie. Nataka nirudie ndio mtuelewe vizuri. Sawa sawa. Wewe kijana ya mumias, mtu asikuje hapa akakwambia ati kijana Tiibim, mwambie no. Hapana. Mambo ya Tiibim no. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunasema ya kwamba mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya vijana kama priority number 1 ili tubadilishe uchumi. Hawa vijana wawe na pesa mfukoni, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Na munisikize vizuri. Hii mambo ya ajira ya vijana
tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Hiyo Big Four tulikuwa tumeweka mipango ya kuzalisha ajira ya vijana. Lakini wale jamaa wa handshake, kwa sababu hawana haja na kijana wa Kenya wa kawaida, kwa sababu wao na watoto wao wanafanya kazi kubwa kwa sababu wanajulikana, wakakuja wakasambaratisha hiyo mpango ya Big Four. Ndio leo tuko na shida kubwa ya ajira ya vijana. Kama tungekuwa tumetekeleza mpango ya Big Four, we would not be having the kind of crisis we have with unemployment of the young people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie vijana, tafadhali musicheze karata na maisha yenu. Wale watu wa kuzimia hawana mpango yenu, wako na mpango yao. Nyenye mnanielewa? Nyenye mnanielewa? Nyenye mnanielewa? Mimi nauliza nye...